Duno rocha. Abasinga manyi mwebuza. Cheche tuseo. Rati basibyo godfather. Nzebrejo manyi godfather. Brother wa Natasha. Brejo manyi brother wa Natasha. Teba sowera musiba. Na yebu lio mayu noru na kure. Nende kida wakura baba no ba blogger. Ba wande kanti. Famous blogger. Godfather arrested. Oyo blogger wa. Oyo tikitoka. Muandike tikitoka arrested. Abantu wa manyo msagyo mkuru. Bumu sibiwa TikTok. Just imagine my father and Gabamu sibi just because of TikTok. Because of making stupid videos. Eh? Eh, nage. Moja churi, angaba sibiwa TikTok. Sefuko, narabia, naraba nechumi, bamu sibiwa, naraba. Bandi nyaba na ibasibiwa just because of TikTok. And also this guy falls a victim as well. Sabidensi ya. Msaji andi wadda kuri lida wana be muzine sawa. Ali mabega wa mite imbwa. Hehehe. Lenga nange chiche nyo. Izwaduwe miyake wajigendo tukida. Nange tikido okonga sicha sobra jiwe lako. Nyora bono godfather. Nye bibu anava mkomenda aja sobra kolaju. Okuva ku TikTok. Ne TikTok amunafe. Sole biku tuseko na yenga abamu tulibasanyufu nyo. Tulibasanyufu nyo dara. Wandiga kumpisa.